Huyo dada anasikiaje? Mwenye ako naye nilituma kwa mwalimu, nilituma kwa pastor. Simama. Wachana naye. Simama. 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 Kwa jina la Yesu, piga Yesu makofi. Imebaki kuona. Ona mahali niko, kuja huku. Kuja. Ulikuwa unashikwa mkono na unabebwa, la sasa utabebwa. Watu walikuwa wanakushikilia watu 10. Kuja. Funguka macho yako uone. Anatembea. That's a first miracle. Huo ni muujiza wa kwanza Aoni. Unajua magonjwa ilikuwa shetani walimtumia ile pepo. Unajua ako komiti hata sioni sasa. Hata mimi ni kipofu simuoni. Nataka kuona anatembea. Sitaki mtu amshike mkono amuongoze. Hata sioni. Wachungaji mngekuwa wazuri hata mngekuwa huko. Yaani wachungaji wazuri mnake. Wanajua asante. Umeona amesimama na anaenda mwenyewe. Na niliwaambia Mungu amefanya kitu. Keti, nataka niona akipona. Mwambie keti, nataka achukue maji anawe. Wachungaji mmeenda kama mmechelewa. Mnakinga maji kama mvua isha katika. Chukua maji, pasa wachana naye. Chukua maji. Nataka kumuona. Mnamficha kwa miti ndio nisimuone. Kwani mlimroga? Hata simuoni. Naona asha kuliko mgonjwa. Nani alikuwa na hii picha ya Nafula? Hakuna. Sharon. Hey, unataka aje? Unajua mpaka Roho Mungu ananipeleka ako kwa nyumba. Nyumba yenyewe ni kadogo lakini kako tu hivi. Roho Mungu ananisukuma mpaka sehemu ya ukielekea sehemu ya Mumias ama sehemu ya kupita nje ya kwenda Mumias. Anafanya tu biashara, sielewi. Na sijajua ni nini inafanyika hapa. Ni nini mbaya? Ishi. Unasikia chenye nakwambia? Ndio. Uchaisikia Mumias? Ndio. Unajua Mumias? Sijawahi enda huko. Kwa kina nani? Sijawahi enda huko. Kwa nasema unajua huko? Tu. Unaona huyu alikuwa anabebwa, saa hii anatembea hata kama haoni. Unaona wakati mchungaji wetu alikuwa anaombea mtu anapona, hata wacha kupona, hata alikuwa achekangi, yani mtu acheki, hajawahi cheka kwa maisha. Lakini asmile tu. Tulikuwa tunashangilia mpaka tunaanguka na viti. Nyinyi mlipokea roho. Pasa hawezi kuona maana sijampa kama haya. Haleluya. Inafaa tukae na wewe. Nakwambia tu hivyo. Tu biashara twingine. Na atateseka akiwa na tutoto. Kanyumba tu kanyumba. Naona mpaka mali huko. Akiacheni nakwambia nikiwa. Nyinyi hamjui kujaribu nabii.
kama vile mama yetu ambaye tumeombea hapa picha. Unajua mama bado naamini hayo. Haya, huyu dada nimesema nimepata message. Unasema nani anawinda? Sikia sasa. Na Roho Mungu amenishuhudia akituma hiyo Morini Minza aombe ndugu yake. Na baba amenishuhudia mpaka nimemwona kwa hospitali sehemu ya kule Ireo. Namuuliza unajua ukanasema hapana. Sasa sikia chenye ameniambia. Nimeona tu message. Ingolomosio ni wapi? Na si ni Ireo. Halafu mimi sikusikii. Na sijui mnafanyanga nini microphone mnapeana. Bwana Yesu asifiwe. Last week Friday kuna wakora walitumwa kuja kwa boma letu wamalize ndugu yetu ambaye aliyobaki, na wakimaliza ndugu yetu wamalize na mama. But mama alianza akapiga nduru, lakini hiyo Daddy imebaki tu kuona. Si ulikuwa unashikwa, ulikuwa unabebwa. Jameni, ndio Asaya anatembea mwenyewe. Hakuwa na nguvu za kusimama. Hata akikuja hapa sikingi anakuja akiwa hivi. Maana mwaka mzima leo zimeumana hizi. Imebaki tu ni kuona. Mnasema kuna malaika hapa. Kwanza Mungu amenionyesha kuna watu ngoja usipige makofi. Kuna watu wako hapo. Dada mwenye uko na yako wapi? Unaona chenye Mungu anafanya? Na mimi nilikuwa nimekata. Unajua nilikuwa nimesema sitaombea mtu mgeni mpaka akuwe member na nimuone. Maana mimi naombea tu watu wananiacha na changa peke yangu nyumba na wanaenda. Unasikia tu sasa mtu ananipita na V8. Ati nilikuwa naenda maombi huko chini. Mwene uhiyama ujinga msalaba. Mwene uhiyama. Sasa yenye huyu dada ananiambia si Mungu ndiye ameniambia saizi akituma hapa kwa msaada wake. Mnaona mkituma hapa. Mkituma hapa mnaona mnasaidisha Pastor Sherry. Hii ni Mungu anajua, mimi nasema haki. Channel inataka kulipwa. Mnatuma 50 bob 100. Mnasema na biashara tukituma nyingi hii channel analipa 600,000 every month. Mnasema channel ya Eden kuna mtu wako huko Mtiriki anaombeanga watu. Huyo Mtiriki unaona na utumi kitu. Nikisema inueni mikono mpone mnainua. Alafu nikisema tutume una change. Huyu dadi unafikiria anasema nini? Mungu ungeniponya nione tu na nikuwe mzima naweza kutolea shamba langu lote. Maana alikuwa tuna macho kama wewe mazuri. Mungu akitaka kunifanyia chenye anataka atafanya. Changu mimi atafanya. Lakini chake tutakutana mimi na wewe tumfanyie. Lakini changu mimi atafanya. Wewe uko na huyo dada. Huyo ndiye ana ushuhuda mwenye alikuwa na yeye. Hakuwa anatembea hivi. Simuuliza ako wapi huyu? Alikuwaje? Alikuwa hivyo? Kuja. Si niliwaambia nimeona malaika. Unajua nikisema nasema nabii anasema tu hai. Sinataka kumuosha sasa. Alafu nimpe maji akunywe. Alafu tena kipofu alioga na akaona. Unataka kuona muujiza ama unataka kuwa mfasi wa Edeni? Na ni kama mnabadilishana. Nataka kuwa mfasi. Nani alikuja hapa na Yesu kwingine nikamwambia mmechelewa? Shemeji yangu. Tunaona mnabadilishana, hii ni shift. Shemeji yangu. Leo wewe ndako. Alipata safari. Na mimi nikuje kesho. Ilikuwa mimi nimlete. Na mimi nikuje siku nyingine. Na mimi nikuje wakati mwingine. Leta image. Sie tunaacha. Hata sina kuambia nina hasira. Nimeombea watu wengi wanapona. Alafu wananiacha hapa.
Hata kama mtu mwingine alisema tenda wema enda zako, usitendee Mungu wema enda zako, tendea mwanadamu. Hebu ana vile huyu. Si imebaki nini? Hebu ambia hawa Kristo imebaki nini? Ambia hao. Chukua hiyo microphone waambie. Imebaki macho. Kwa nini? Umejua imebaki macho. Alikuwa aje? Alikuwa amefunga macho. Alafu alikuwa aje? Tukikuja, sio mkikuja, mkiishi ama akiishi. Akiishi alikuwa tu sawa. Alafu hii kitu ilianza mwezi wa 8 last year, akisema anasikia kichwa inamuuma. Sisi tukachukulia tu ni kichwa kumuuma, saa zingine bila anabeba maji, anaenda maji sana. Mzee yake akamkataza, akamwambia siende maji. Anakaa kidogo, hiyo kichwa tena inaanza. Sasa ikafika last year. Mnakaa wapi? Nakaa hapo Soko Mjinga. Nani anawajua? Soko Mjinga si ni hapa? Nani ako hapa anakujua? Soko Mjinga wapi? Inaitwa Magedonja. Kuna Magedonja Soko Mjinga? Upande gani? Kabiro, wapi? Ukitoka Soko Mjinga upande tu juu kidogo. Nyinyi wenye mnakaa Soko Mjinga ni wapi? We umeokoka? Dada, niko nayo kuona mtu. Chukua kiti. Wachana tu nayo uone tu. Wachana nayo uone. Haya ni madhabahu na ninajua. Pona katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea upone kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kunywa haya maji. Kunywa yote. Kunywa yote. Mama yangu alikuwa mgonjwa, sikupembelezana na yeye. Nilimwambia mama utapona. Na nani aliwaonyesha hapa? Nani aliwaonyesha? Kuna mama mwingine ndio alitu direct. Alisema aje? Alisema kama alituambia tu mnajua Katina. Mimi nikamwambia mimi sijawahi enda side za Katina. Alafu shemeji yangu akasema yeye anajua. Muujiza wa kwanza, unajua mtumishi wa Mungu alihubiri akasema Elia walipokuwa na vita na Ahabu na akawa ameua wale manabii, alipoangalia akatuma watu mara 7 waende waangalie ni nini inaonekana kwa bahari. Walienda mara ya kwanza hawakuona, ya pili, ya tatu, ya 4, ya 5, ya 6, ya 7. Wakarudi wakamwambia tumeona kitu kama wingu kama mkono kimetokea kadogo tu. Wingu likatokea. Elia akamwambia hiyo wingu nilisema mvua inakuja. Enda mwambie Ahabu ateremshe gari lake atoke juu maana atazuiliwa na mvua. Ahabu alisikia akatenda hivyo, mvua ikanyesha. Sinasema kweli. Sitabiu. Unaona vile anatongozwa sana ndiye aambiwe cha kufanya. Na hiyo neema inakatika hivyo. Msikujenge kwa nabii mikono tu. Hata Biblia inasema ni vile msomi Bible. Sometimes Mungu anaweza kuambia jenga hapa. Uliza Ingosi. Si nimeona Ingosi ametuma msaada mzuri, amenitumia pesa. Na kama singemtabiria na angeona kile ambacho muujiza angeona, singekuwa nakula matunda ya Ingosi. Nakula kwa sababu ya imani yangu. Na ukiona nikikunywa soda kubwa usiseme ni sadaka yako, ni sadaka ya watu wenye wamepona. Ya, mtu anaweza niona na kunywa soda aseme unaona hiyo sadaka yetu na hajatoa. Hebu simama. Kuja huko. Nichukulie wewe chukua huyu pastor kalisha hapo, huyu akae hapo. Niombe hii picha.
Kama ulikuwa unabeba mtu, mnasaidiana wawili watatu, then Mungu amempa strength ya kutembea, alafu ninaona anaona kidogo tu, anaona kidogo tu sana, alafu baba ananiuliza siwalete dhabihu lao kwa madhabahu, maana labda hawajui, labda hawakufanyia yako Mungu kitu. Hivyo tu. Sasa mnataka nabii ni mnajiaibisha wenyewe. Huyu anaona akitoa dhabihu anaona. Sinawaambia hapa. Alikuwa anabebwa. Walikuja juzi kama natoka. Wakaja nikaona watu wanabebana pale. Anataka kufia pale nyuma, nikashindwa nani. Nikamwambia mmechelewa, lakini nikamwambia kuja kwa neema, nikamwambia nikasema mkuje Sunday mapema na dhabihu. Wakabeba tena sijui watu wawili watatu, wakaenda hapo wamebeba tu, wamebeba. Ndio huyo anaenda peke yake. Hao ndio wanajilazimisha. Uko sawa. Ako sawa. Huyo baby tena imebaki kidogo. Huyo anaona. Lakini nangoja dhabihu. Hivyo tu. Ombea huyo picha Bishop. Asante. Mwenye picha kama uko mahali hapa, na kuomba tu kwa unyenyekevu upate ufike kwa madhabahu na Jehova atatenda mema. Tuamini kwa ajili yake na Roho Mtakatifu atende mema kila wakati. Asante Baba yangu. Asante Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu. Angalia ni mtoto wako Baba yangu, naweka kwa mikono zako Jehova siku ya leo. Mtoto huyu Baba wa mbinguni, tazama Baba wa mbinguni, ile anga inakuja inasimama mbele yake. Hiyo anga Baba wa mbinguni nataka kuleta vikwazo ndani ya maisha yake. Hii ni anga ya Lucifer Baba wa mbinguni, na kucha inainuka Baba yangu. Angalia sasa naisimama, nikataa hizo anga kwa uwezo. Angalia naipinga anga zote, mitego zote za kila aina, mitego zote zenye inaenda inasimama mbele zake. Angalia naisimamisha hiyo anga Jehova. Angalia naiharibu hizo anga Baba yangu. Angalia naivunja hizo anga Jehova. Mitego zote za kila aina, mitego za vikwazo Baba yangu, mitego za accident Jehova, mitego za mangaiko Jehova, na ikataa siku ya leo. Na ikataa Baba yangu, na ikataa Baba wa mbinguni, na ikataa mara ya kwanza, na ikataa mara ya pili, na ikataa mara ya tatu, na ikataa mara ya nne, na ikataa mara ya tano, na ikataa mara ya sita, na ikataa mara ya saba. Baba yangu, wewe ndio Mungu. Unaleta ulinzi Jehova, unaleta amani Baba yangu. Zingira na malaika zako, funika na damu yako. Hakuna anga mbaya atatazama tena. Ni wewe Baba yangu utatenda. Malaika zako watakuwa wanazingira, watakuwa nasimama mbele zake. Kila aina ya anga ikiinuka, waone malaika zako. Anga mbaya ikiinuka, aone damu yako Jehova. Roho Mtakatifu tenda. Asante Baba yangu. Asante, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Ulikuwa unasema dada yako, ndugu yako alifanywa nini? Malizia haraka. Niambie. Ndugu yangu walituma wakora wawe na pamoja na mama yangu. Lini? Last Friday usiku. But hao wakora vile mama alipiga nduru, sijui ni Mungu ndio aliwasaidia, because kuna kalenda nyumba ya mama, na nikaenda nikaweka kwa nyumba ya ndugu yangu. Mimi naona ni malaika wa hapa ndio walisaidia, because walikuwa wamekuja na fujo uwe ndugu yangu wamalize, but haikuwezekana. Wakasema watarudi tena. Kwa hiyo naomba maombi. Unasikia sasa? So wanaweza mkatakata. That's why Roho Mungu amenipeleka mpaka huko sehemu ya hospitalini leo. Hamuduri ama hamuduri? Yes. Ya Roho Mungu ananipeleka pale ni kwa sababu ya ndugu yako, lakini ni vizuri umesikia na baba anasema atamzingira kwa damu yake takatifu. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo piga magoti wa kuombea. Kama unaitwa Priscilla Karanja, kuja hapa kwa madhabahu. Roho Mungu ananishuhudia ni kuaminia kwa sababu ya operation. Priscilla nani Karanja. Muombe Bishop. Asante, tuamini tuombe kwa ajili yake.
Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova. Angalia baba yangu, ni mtoto wako naweka kwa mikono zako siku ya leo, Baba wa mbinguni. Roho Mtakatifu, tazama Jehova analia kwa ajili ya ndugu yake baba yangu. Analia Yesu wa Nazareti kwa ajili ya mama yake. Angalia maadui wanainuka wanataka kuleta vikwazo. Angalia maadui wanainuka wanataka kuleta mangaiko. Lakini siku ya leo Baba wa mbinguni, wewe ndio Mungu. Angalia na kuita baba yangu kwa unyenyekevu. Angalia na kuita Baba wa mbinguni. Angalia na chukua imani yake baba yangu. Tunapaa kwa anga na malaika zako Jehova, ili tupate tukanyage kwa boma zao. Wakati tunapoland kwa boma zao Jehova, tunasimama na malaika zako. Naona akina Metatron wanakucha, naona akina Michael wanakucha. Tunaenda kusambulia anga zote, tunaenda kuharibu anga zote, tunaenda kubomoa anga zote. Bomoa anga za maadui, bomoa baba yangu, bomoa. Tumia akina Michael Jehova, tumia akina Gabriel baba yangu, bomoa zote Jehova. Bomoa sasa yuanga, tengeneza wakwe blind. Wote wenye wanakuja Jehova, wasiangalie tena Jehova, watainuka kuangalia, lakini macho zao imeharibika. Angalia na tuba upofu kwa macho zao. Naituma baba yangu, naituma mara ya kwanza, naituma mara ya pili, naituma mara ya tatu, naituma mara ya nne, naituma mara ya tano, naituma mara ya sita, naituma mara ya saba. Asante baba yangu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Utasimama kutetea boma hii. Utaleta amani kwa watoto hawa. Utaleta amani kwa familia hii. Leta amani, wewe ndio Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Simama tu hapo nikuelekeze kile utafanya. Unajua karanja? Karaji? Karani. Priscilla Karani. Priscilla. Ngoja dada. Ngoja nikupea habari yenye utawafanyia. Unajua hizi vitambani za nini? Sikuange na haraka ya kupeana. Umenipata? Sina haraka na nakaanga nazo. Na hata ndio nipe mtu na muangalia na muulize unaenda kufanyia. Hata kama ana pesa yake na muulize unaenda kufanya nini sasa. Because vitu zingine unaweza chukua ukaanza kusema haikukusaidia. Huwezi meza Panadol kwa sababu haujui kama utakuwa mgonjwa. Huwezi weka dawa nyingine kwa nyumba. Kwa hivyo unajua kwa nini na nena kwako na nena pale nyumbani na hapa. Unajua kwa nini nguo ya Yesu Kristo walirarua, wakaenda na vipande? Nani anajua? Nitakueleza. Unajua kwa nini Paul akaambia watu leteni maleso niombe muende nazo? Nitawaeleza. Kwa nini alichukua maleso akasema aviombea waende navyo? Unajua kwa nini? Kwa ukaribishaji wa mama kahaba Rahab, malaika wakamwambia weka kitambaa kwa dirisha na mlango. Unajua maana yake? Walichukua kitambaa maana walijua kitambaa kitawaombea, maana wajui kuomba. Rahab ajui kutamka, lakini kitambaa kitatamka kwa niaba ya Rahab. Nataka kuambia Paulo alijua watu nikiwaambia waende waombea wagonjwa wataweza. Basi kwa imani ya kitambaa waende waike wagonjwa na wapone. Kitambaa kitakuombea hata kama hujui kuomba. Umenipata? Ndio maana hivi vitambaa. Unadhani tuko na wewe, imani yako si imani yangu? Mali nitakanyaga hutakanyaga. Wewe ukikanyaga utazama, asheri hatapita. Imani yangu si yako. Walirarua vitambaa za Yesu wakaenda nazo kwa sababu hawajui kutubu. Kitambaa kitawasaidia kusamehewa. Walichukua maleso kwa Paul wakapeleka, maana imani ya Paul haingetulia kwao, maana ni watu wa vitina, wapiganashaji, watu walevi, wakora. Wakasema leta maleso tuyaombe, mweke kwa wagonjwa, imani ibebwe na maleso. Tuna watu walio hapa hamjaelewa. Imani yenu mnabeba ikifika pale imeisha, lakini imani ya kitambaa itawaisha. Kwa maana utaenda nayo na kitambaa kitatusi mtu, bali kinaenda kutimiliza haja ya moyo wako. Anayenipata shout amen.
utachukua hiki kitambaa. Sikiza. Utaenda waambie waweke nyuma ya mlango. Kitambaa kikae nyuma ya mlango. Wakifungua wanafungua kitambaa, wakifunga wanafunga na kitambaa nyuma ya mlango. Nyuma ya mlango. Na kama una milango miwili, mimi nitasema iwekwe kwa milango. Kitambaa ni kitambaa tu, lakini kina nguvu zake. Wewe unayefanya biashara, customer hawaonekani, upate customers uje nikupe kitambaa. Ni kidogo sana, lakini gharama nyingi. Hii kitambaa nimepeleka mpaka kwa mwamba, mahali Yesu alikanyaga. Tulienda na watu, tuna video na mashahidi, nikagaramika kwa sababu yake. Kwa hivyo nataka nikuombee, utachukua hivyo tu. Amesema muombee na yajui kuomba. Sasa hiki kitambaa itamsaidia. Unajua wakati mwingine wazazi wenu nyumbani mnagaramika kwa sababu usiku hawalali, mchana wanatembea. Maana mchana wametoka, usiku wanavamiwa. Chukua kitambaa uende weke walai. Akigonjeka tena niulize na biashara, tuliweka vitambaa na hatukuona. Watu wengi ambapo hata nyumba zao zinachomeka, kikiwa na kitambaa, plot yao kichomeka, nyumba yao inabaki. Na sticker, nyumba yao inabaki. Mungu hakunituma bure. Alinituma na sababu, kwa sababu yako. Wacha niombee kitambaa. Mwenye atatamani kuipokea. Na imekuja kwa sababu yako. Na nimesikia Roho Mungu akiniambia nikiwa hapa, waambie waweke vitambaa. So si yeye tu peke yake, hata wewe. Bandubu muhami mwibike risubira basaranga mwibike risubira ndomuzia mukanani basaranga mwibike risubira basaranga mwibike kweli bakeshanga mwibike kweli bakeshanga mwibike ubatakatifu mwibike ubatakatifu mwibike. Jehova tukuzwe. Kuna wale ambao niliwaambia ninawashikia majini kule Thika. Jioni waliona ndege za kushangaza na wakapiga picha, inachukua tu, niko nazo mpaka saa hizi. Wakasema tumeona Thika, tumeona ndege, wakapiga ndege ya blue, blue kabisa kama hiki kitambaa. Iko na blue na white na blue na hiyo sio malaika, ni shetani. Nikaomba, nikawaambia kama ni malaika asigeuke. Kama ni malaika tunambadilisha atoke kwa sura za malaika. Na akawa nyoka. Wakapiga picha, wakaua tena. Nikawaambia mniletee dhabihu. Ndugu yake mmoja amenipigia saini, police officer, akasema nabii tuombee. Na tena naye ana ushuhuda. Alikuja hapa tukamwombea, ana ushuhuda. Ushuhuda nilimwambia atakuwa na promotion, amepata promotion. Sasa ameniambia prophet, mama wametoka kanisani, sijui ni kanisa gani huko Thika. Wamefika kwa nyumba wamekuta inzi zimejaa. Unajua wanatoka kanisani. Lakini wamekataa kupigia pastor, wanapigia nabii. Na huko ndio wamepeleka sadaka zao. Na kuuliza kila konda najua sauti ya mchungaji wa watoto wa Edeni. Hatunanga ujinga kama hiyo. Sisi tulipona, tunaosha tu nyumba zetu na maji. Na kalenda tunabandika, vitambaa kama hivi tunabandika. Tukiambiwa tunywe maji tunakunywa. Uliza Harriet alibeba maji sijui ni 20 liters. Akakunywa yote. Na mambo ikachange ikakuwa mzuri. Uliza mwingine ako hapo nyuma. Sisi tunaenda vile roho vile unasikia tunafanya. Na inamsaidia. Akichukua akiweka, hao watu watarudi na watashikwa wote. Kwa jina la Yesu, na watashikwa. Kwanza Jessica, nimeona uombe nyumbani kwenu tu. Lakini inafika nikuelezee. Kwa hivyo nataka niombee naombea vitambaa hivi. Sikuombei washakuombea, mimi naombea vitambaa. Simama. Ili sasa wewe ndiye mwenyewe ndio utachukua mtaacha. Mimi naombea vitambaa ushaombea. Ukiwa pale nyumbani, chumvi ziko, nimeitisha tu kibali. Nani anataka chumvi? Yaani nani ukija kanisani pia unatembea na pesa. Sema amen. Maana ujuangi cha Mungu atasema. Nilisoma maandiko ikasema tembea na matoleo yako kukusaidia.
Ni vitu unavyoweza kwenda kwa hoteli. Ukiwa na shilingi 500 ndio unaingia kwa hoteli. Unanunua chai, unanunua hii, alafu baadaye unaona mtu anakuja anakuambia, "Hey bwana, nimepotea." Mpaka unakuwa naibu, unamwambia kunywa chai na chapati. Unataka ugali? Ulirogwa. Ulirogwa. Pasa ndiye aliwaroga. Pasa gada kwa. Kujiona hii uchawi ya watoto wako. Endo mpatie yenye ulimwambia utampea. Endo usikizane na yako huko. Mlirogwa nyinyi wote. Endo ona mtoto wako ako huko. Uone vile anakuja kunitukanana hapa. Anataka chumvi ya kwenda kutakasa boma. Na pasa unanifanya vitu kwa wewe kweli. Yesu anisamee, Yesu anisamee. Muda manu wosi bubirambi tamba ya mwana wa Nyasaye. Baba, kila roho ambazo zinaonekana katika macho ya watu. Baba, kila maadui na uganga na uchawi. Watu wanaotembea kwa milango za watu wakitupa uchawi. Watu ambao wanaandika na kuchora majeneza. Watu ambao wanaweka visu katika milango. Wanawatafuta mwana wa Adamu. Nimesimama katika hali ya vitambaa. Ninaita rehema zako Baba. Ninaomba waganga washikwe. Ninaomba wachawi washikwe. Ninaomba watu wabaya washikwe. Ninaomba watu washikwe wote. Wanaosumbua watoto wa watu. Wanaosumbua watoto wa watu. Ninaomba washikwe Baba. Yesu wa Nazareti, natabiria kitambaa hiki wakati wa leo. Yeyote anayefanya biashara atakapoweka kwa malango zake Baba, isibomolewe na wachawi. Isibomolewe tena Baba. Wanaoingia katika boma za watu hawatavunja milango. Ninatia nguvu za kiroho. Ninatia nguvu za kiroho. Uharibifu kisha hautashambulia nyumba hii kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Macho ya watu wabaya. Macho ya watu wabaya. Macho ya watu wabaya. Macho ya watu wa giza. Yesu wangu, natuma kitambaa. Baba, natuma vitambara. Jehova katende, maana wewe ni Mungu. Ninasema vile ulivyoahidi. Ulisema Edeni hakuna mauti. Ulisema Edeni hakuna vita. Ulisema Edeni hakuna uchawi. Ulisema Edeni hawatasimama waganga na wachawi. Nami ninasema kwa jina la Baba, ninatakasa vitambaa hizi kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninasema vitaruhusu Baba, naposimama kwa hivi vitambaa, ninakata roho zote ambazo zinaweza inuka Baba, zisipite Baba, macho ya wabaya kwa jina la Yesu. Hiswa macho ya watu wa giza. Hiswa macho ya wachawi masia. Hiswa mishale za watu wachawi. Hiswa Baba, nakataa kupitia hapa. Hiswa. Walipoleta vitambaa, ulitumia mtumishi wako Paul, akavibariki wakaweka kwa wagonjwa. Wagonjwa wakapona. Ninatumia hivi vitambaa ili yeyote anaenda kuweka kwa mgonjwa Baba, mgonjwa apate kupona. Mgonjwa apate kupona. Mgonjwa apate kupona. Naharibu roho za shetani. Naharibu roho za giza. Naharibu roho za mauti. Naharibu roho za wizi. Naharibu roho za giza kwa jina la Yesu. Hiswa kwa damu ya Yesu. Watu wachawi, watu wa laana, watu wa mikosi, watu wa ganga, watu wa kuharibu, watu wa wizi, roho za shetani, nakataa Baba kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, chini ya kitambaa Jehova, nakataa. Natia roho yangu, natia roho ya nabii kwa hivi vitambaa. Wagonjwa wapone. Wagonjwa wapone. Wagonjwa wapone. Wagonjwa wapone. Roho za shetani, roho za umaskini, nakataa Baba ndani mwa nyumba zao kwa jina la Yesu. Hiswa kwa jina la Yesu. Hiswa kwa damu ya Yesu. Hiswa roho za mauti. Roho za mauti. Roho za wizi. Roho za shetani. Roho za umaskini. Roho za wachawi. Roho za maskini. Ndoto za shetani. Ndoto za Lucifer. Magonjwa ya mwili kwa jina la Yesu. Hiswa. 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 Baba wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo, ulinituma na vitambaa. Haijalishi vile hali ilivyo.
Lakini Baba, ninajua ibilisi anawinda watu wako. Tuna wachawi wanawawinda ili wengine wawe vipofu, wengine waoze mili zao, wengine wapate ajali, wengine wapate mabaya, wengine kazi zao ziishe, wengine ndoa zao ziishe. Nami natuma kitambaa kama roho ya Paulo ilivyokaa juu ya vitambaa, wakawekelea wagonjwa wakapona. Nami nasimama Baba mbele za malaika. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Roho nisaidie, Roho nisaidie, Roho nisaidie, Roho nisaidie, Roho nisaidie. Najua mtu anapopona ujuange anapona, lakini unashtukanga alipona. Mtu anapopona ujuange. Vitambaa hivi vimekuwa kama sanda. Ukikata nguo ya mtu aliyekufa, mtu anaweza kuroga nayo, kwa maana imetakasika kuwa sanda ya mtu. Lakini hii sasa ni kitambaa cha kupigana na waganga na wachawi na watu wauaji, watu wa kumwaga damu, na wataona malango yako. Kwa sababu hujui kuomba, ninasema utaweka kwa kitambaa hiki, utaweka kwa nyumba yako. Kama mke wako na mume wako alitoroka, utachukua picha yake uiweke katikati, uweka kwa pila, lalia. Usiku wa leo Baba akamuita na kumkutanisha na ndoto na kumwambia rudi nyumbani. Kwa jina la Yesu itatendeka. Kama kazi yako iliisha, utachukua fedha ukaweke ndani, weka kwa meza yako, weka Biblia. Uambie Mungu, natamani fedha hizi Baba zinitie fedha za kesho. Utaona muujiza ambao hujawaiona. Wewe ambao unafanya biashara, chukua kitambaa cha white, enda weka chini ya biashara yako. Tunaita utajiri Baba, tunaita utajiri, tunaita utajiri, tunaita utajiri, tunaita utajiri, tunaita utajiri, tunaita. Funga roho za wabaya, funga roho za umaskini, funga roho za umaskini. Fungua njia zao leo. Wanahitaji kupona wapone, wanahitaji kuendelea waendelee. Ewe Yesu nisaidie. Kwako Baba nimeomba nikiamini. Unasikia huyo mama ametoka kanisani, ameingia kwa nyumba, amepata inzi zimejaa. Watu wanaenda tu kanisani, bora wameimba ainuliwe Mungu wetu, leo wamemaliza, toa sadaka, tukutane, oh hallelujah, hallelujah, Holy Spirit, Jesus, hallelujah, oh Jesus, hallelujah. Lakini ukienda nyumbani, hilo pepo halijatoka, maana huyu mchungaji hana formula. Asheri nimepewa formula kwa dunia nzima, ni especially Kenya. Mtaamua, nitawaombea na moto. Hata mkisema naabudu shetani, hiyo ni yako, mimi naombea moto. Hata ukisema vitambaa, hiyo ni yako, mimi napeana vitambaa. Hata ukisema maji, shauri yako, tunakunywa tunashiba. Chochote unachosema ni sawa, lakini wacha watu wa Mungu waachiliwe, waende kutumikia Jehova, wasibaki Misri na umaskini. Hata ukiambia mtu atio kitambaa na uwezi msaidia, inamsaidia nini? Ukiambia mtu ombi la moto siwezi amini, na uwezi msaidia, utamsaidia nini? Kama mtu anaamini anadungwa shindano, anadungwa shindano na dawa na anaamini anapona, ngapi? Bishop, siku hizi unachoka. Network inaenda wapi? Saidia mimi hapa. Pati dada anasema anataka hizi mbili. Anasema atafika kwa nyumba, atatuma pesa yake. Nani anataka afike kwa nyumba atume pesa yake? Nani? Mimi nakupea tu, na sitaandika jina. Nani anasema hivyo? Oh, sawa. Nabii, niombee mama yangu mgonjwa nyumbani. Nitakuwa nakuuliza, uliweka kitambaa kweli? Sikuweka kitambaa. Oh, unasikia kile Mungu amesema? Njoo, piga pa magoti mama.
tunaenda na utaratibu. Sasa wakikusukuma hivyo watasukumiwa. Ombea huyu dada, mwokolee na operation. Kemea pepo la ajali, kemea kwa ajili ya mtoto wake kupotea. Alafu muombea kwa ajili ya jamii yao, kwa sababu sioni vizuri vile baba anashuhudia. Alafu yeye mwenyewe afunguliwa, kwa sababu kidogo nyuma, miaka kama 6 anaweza kumbuka, maana ana memory nzuri. Roho Mungu ananishuhudia kwamba umbwa, yani kutafutwa na kuwindwa, ili mletea shida. Ombea hilo pepo liondoke mbele zake. Yesu ampe amani ya Yesu. Ampe neema za Jehova, amsaidie, amuokoe na mponye kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kanisa, muinulie mkono. Asante, tuamini tuombe. Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova. Angalia ni mtoto wako Baba yangu, naweka kwa mikono zako Jehova siku ya leo. Huyo mtoto Baba wa mbinguni, tazama yale mateso inapitia ndani ya maisha yake. Angalia anga yote ya operation Baba wa mbinguni, na ikataa siku ya leo. Angalia hiyo anga Yesu wa Nazareti, na ipinga kwa anga Jehova. Roho Mtakatifu, na ikataa anga zote Baba wa mbinguni. Anga za mtoto kupotea Baba wa Isaka. Anga za zote zile zinakuja inaleta mateso. Angalia na isanya hizo anga Jehova. Angalia na isanya hizo anga Yesu wa Nazareti. Anga zote za kuleta viteso. Anga zote za kuleta mateso. Anga zote za kuleta mangaiko. Anga zote za kuleta vikwazo. Angalia na isimama kwa hizo anga. Na ipinga kwa hiyo anga Jehova. Nasema ondoa Baba yangu, ondoa. Ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa. Ondoa anga mbaya Baba yangu. Ondoa mara ya kwanza Jehova. Ondoa mara ya pili Baba yangu. Ondoa mara ya 3 Jehova. Ondoa mara ya 4 Baba yangu. Ondoa mara ya 5 Jehova. Ondoa mara ya 6 Baba yangu. Ondoa mara ya 7 Jehova. Asante Rabi. Leta amani ndani ya maisha yake. Leta utulivu kwa hii boma. Leta amani kwa hii mwili. Leta upendo Baba yangu. Leta amani Jehova. Leta, sababu wewe ndio Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Mama simama, ulia katikati. Kuja upiga hapa magoti. Nataka Yesu akupe kibali na akusaidie. Kwanza unafaa kunawa na mchanga mali ulikuwa umejenga. Unisikie tu. Kama utanawa na mchanga, wachinje bull. Bull ni ng'ombe ile kubwa, ile inaitwaje? Wachinje, wafanye tabiko. Kwa sababu sauti ya mtu ambaye aliuawa, alikufia ndani mwa nyumba na wakabomoa, hawakufanya kimila. Na wewe mwenye nyumba ilikuwa utengenezwe kama sasa si kanisa, yani sasa kama si Ukristo. Lakini walifanya hivyo ili kutesa nyumba yako, na hakuna mtu angewairibisha, na ndio sababu watoto wako then hiyo kitu itasimama. Kama watatengeneza hiyo spirit, ukijenga kitakuwa kinasimama ndani, kinakusumbua, sababu mtu aliyokufia katika nyumba yako walibomoa, wakafanya mambo yao, lakini hawakukuhusisha kwa yote. Kwa hivyo ukijenga tu nyumba yote, huwezi kaa ndani. Kinakuja kinasimama kwa sababu kilianza vibaya madhabahu. Wewe mwenyewe omba Mungu akupe dada kuja mwenye uko na blue. Unajua Roho Mungu ananisaidia kwako ya kuja, simama. Ngoja mama, ngoja sijakuombea, natafuta kwako mambo mawili matatu tu. Weka mkono wako wa kifua. So kinyo utafanya, kama unaamini asheri, kwa sababu ni Mungu amenionyesha, na bila kuelewa nabii anajuaje chenye kinafanyika kwako, utatakasika, uombewe, na ufungiwe na moto. Alafu magonjwa ya miguu, especially mguu wako wa right, ikifika jioni ama wakati inakuchoma kana kwamba kuna kitu na kata. Nasikia Roho Mungu akisema hivyo. Yesu akupe kibali na akusaidie. So unafaa kuombea ombi la kutakasika, utakasike,
alafu sasa nitakueleza mambo mengine. Yesu Kristo bariki dada Mwisraeli. Kwa jina la Yesu naamini nikiomba. Simama mama. Dada, amini Mungu akusaidie. Maisha yako yaliharibiwa. Alafu nimeona ajabu, nimeona chanjo zinasimama upande huu, chanjo zinasimama upande huu. Chanjo ni nini? Chanjo katika mwili. Yaani Roho Mungu anasema kwamba unafaa utengenezwe. Na hili jambo Baba Yesu anasema limekuingia ndani mwako likakuumiza mpaka ikabidi ya kwamba ulazwe. Je, kulazwa hospitali ama kulazwa kwa njia ipi? Utanieleza. Roho Mungu anasema nikufungue kwa sababu baba yako, hali ya baba yako aliyokuwa ndani na mama haikufurahisha. Utengano ulisimama, wanajua kati yako na baba na mama ukiwa mdogo. Ikawa kwamba je, utafauluaje? Umenenepa vizuri lakini anga ikageuka. Baba Yesu ananishuhudia kwamba kuna mtu ambaye ni Anko Manani alisema hayuko Kenya, anataka uende kule. Ama atakuchukua uende, but hizo plani zote ziliisha. Umeishi katika kudhihuzunisha. Kuna wakati Roho Mungu ananishuhudia ulitamani kujimaliza. Sijui ni kujiangusha kwa barabara, kujiangusha kwa maji, ama ujimalize kwa njia gani. Wewe mwenyewe ndio unajua. Hauna amani ndani mwako. Unajua huyo mama amefunga mask. Na nyinyi mnaongea hapo, mtaniambia Roho Mungu anasema nini? Haya mambo yamekukumbaje? Unaweza nielezea dada? Eleza tu kwa haraka. Ni ukweli unasema. Kwanza nikikula chakula si kawaida yangu, nasikia kutapika immediately. Na hiyo shida imekaa like 2 years. 2 years. Alafu kama niko sawa, usiku nikilala nasikia mwili wangu si kawaida. Napigana na zingine hata sijui. Na sungu kila saa. Hauna amani. Bishop ameenda wapi? Kemea hiyo spirit. Na mtu aliye hapa uichukue. Kuna mama amekuwa na maski hapa ameenda. Hey. Si mungenishikia. Ako na jini nyingine ndani. Alikuwa anafikiria anaweza niwachie hapa hiyo jini jameni, na mbona alienda haraka? Na mimi naona anaanguka kwa gari. Linampeleka anguke kwa gari. Na mtu anayemjua usipige simu usikie. Piga simu usikie. Kama wewe ndio uliwaleta, piga simu usikie. Utasikia karibu wagongwe wakiwa deliverance ama wakiwa wapi huko juu. Yaani karibu sana lakini hawatafika hata iwezekana. Asante. Tuamini tuombe. Kanisa muaminie. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio baba yetu, wewe ndio Jehova. Angalia ni mtoto wako Baba wa mbinguni, naweka kwa mikono zako Jehova, ili nipate nisimame pamoja naye Baba wa mbinguni siku ya leo. Angalia anga yote ile inainuka Baba wa mbinguni, inaleta vikwazo. Anga zote zenye zinakuja inaleta mateso Baba yangu. Angalia inakuja inaleta visirani ndani ya maisha yake. Angalia na ikemea hiyo anga Jehova. Na ipomu anga zote za Lucifer. Anga zote inakuja inapigana na watoto wako. Angalia inaisanya sasa kwa anga. Angalia naisanya kwa anga. Naisanya mara ya kwanza. Naisanya Baba yangu. Nasema ondoa hiyo anga. Ondoa anga mbaya Jehova. Ondoa Roho Mtakatifu. Ondoa Baba wa mbinguni. Ondoa Roho Mtakatifu. Na ikemea hiyo pepo. Ondoka mara ya kwanza. Ondoka mara ya pili. Ondoka mara ya tatu. Ondoka mara ya 4. Ondoka mara ya 5. Ondoka mara ya 6. Ondoka mara ya 7. Baba yangu, leta amani. Leta amani kwa hii mwili. Leta upendo Baba yangu. Leta ushindi Baba wa mbinguni. Leta uponyaji Baba yangu. Hii tumbo ipone kuanzia leo. Hautakonjeka tena. Nasema amani kae juu yako. Ushindi kae juu yako. Ponya Baba yangu. Asante Rabi. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Bishop Pastor mwambia kuangalie. Mwambia kuangalie. Ndugu yangu simama. Unajua Baba Yesu amenishuhudia jambo la ajabu. Roho Mungu anasema utaaminia upande wa maisha yako. Na kila ambacho kimekusukuma, ulijaribu kuamini sana Mungu
akusaidie sana ukasimama imara, ukairudi nyuma katika imani ya kanisa. Sijaelewa ni kanisa gani, sijafunuliwa. Hili jambo lilikukwaza kwa sababu ya mwanamke, ukasema kwamba imani yako imeharibika. Naona baba anakudai kuhusu Bible, na ujue kwamba mahali ambapo unaelekea siku nzuri, kwa sababu ugonjwa kitaanza katika mgongo wako. Niliambia kijana mwingine, na ni mtu mkubwa, si kijana, anajipenda penda, nikamwambia baba, mnanionyesha uende kanisani. Hiyo kanisa hataki kuenda, anaenda kazi zake za kufanya kimbelembele hivyo. Mimi ni nani? Mimi ni sijui, nimesomea, niko na degree nini. Kwenda ananipigia simu, ako Webuye Bungoma, sijui General Hospital, ati amegonjeka, ameenda mahali wanamwambia kwa Aga Khan, sijui Aga Khan iko huko, hakuna dawa anini, anaoni ugonjwa, amefura tu mwili wake. Ni mimi jana ambaye akanipigia, nikamuuliza nani? Ni yule uliyesema. Ni nani yule? Nani? Mimi najua washirika. Ukumbuki mimi? Nimekumbuka. Unakumbuka nilikwambia aje prophet? Niombe tu nikitoka hapa nitaenda kanisa. Hata sikumuombea. Nilikata simu nikamwambia nitakupigia baadaye, maana hata mimi nachoka. Roho Mungu anakudai. Baba anasema ndio njia zako zifunguliwe, kwanza urudishi imani ya neema ya kwanza. Baba Yesu ananituma, anasema kwamba angalia katika familia yenu, akiboma lenu limesabaratikana. Nilianzia kuhusu yu dada. Wakati sielewi dadi yako alifanya nini, utanieleza. Chenye kidogo chenye kilifanyika mpaka boma lenu linakaa vile linakaa. Kuna mtu anaweza inuka. Mngeinuliwa tu vizuri, mpaka Roho Mungu ananionyesha kuna ndugu ambaye safari yake angetoka kwa hii familia akwe nje, akwe kwa taifa la nje, USA wapi huko. Lakini kwenda kwake anaweza enda na asiwasaidie na nyamaze na sitake kuongea na mtu. Maana boma lenu limeharibiwa na nyinyi watoto ndio mmeharibiwa. Mtakosa amani, mpaka mtakuwa kama si wa Kenya. Kwa sababu naona ni kama si wa, yani mnaishi wa Kenya kama si wa Kenya. Jambo hili linakusumbua, unahangaika ndani mwako, maana njia zako zajifunga. Baba Yesu ananishuhudia hivyo. Utakuwa tu mtu wa ujuzi, lakini ujuzi yenyewe itakusaidia. Baba anasema utahangaika kuhusu ndoa mpaka utashindwa ni nini kilitendeka. Majaribu yamekuvamia na ni mazito. Kuna mtu ambaye ni msherisheri kama mzungu, anasema ni mzungu huyu, mfanye naye kazi fulani ambayo sielewi, ya kazi ya kuandika vitu ama kufanya nini, lakini sioni akikusaidia, kwa sababu njia zikifunga zinafunganga hata kwa Amerika. Hata useme unajua, hata wadada wengine wanasema, unajua kuna wadada wanasema kuna wengine wanakimbilia wazungu, wanafikiria wazungu ndio wako na dola. Kimbilia Yesu, ana dola. Brother kuja, umesikia? Nayo mambo yote unajua. Niambie hapo ama tuache? Nabii unayosema ni ukweli. Yes. Yeah. Unataka tu neema. Piga magoti hapa tukuulizia. Ubarikiwe na mubariki kanisa. Mimi nawaombea tu hata watu wengine, mainjinia, watu wamekuwa mapilots, watu wamekuwa maofisa, watu wamekuwa watu, lakini ukisema mpaka hata unashindwa. Watu walikuwa nataka tu wabarikiwe. Unaona vile huyo msichana huyo, simkarishe kidogo na nyinyi nanyi. Muombe bishop. Asante. Tuamini, tuombe. Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova. Angalia mtoto wako Baba yangu, naweka kwa mikono zako Jehova siku ya leo. Huyo mtoto Baba wa mbinguni, tazama ile hali anapitia ndani ya maisha yake. Angalia ile anga inakuja inaleta mateso kwake Baba yangu. Angalia anga inakuja inaleta visirani ndani ya maisha yake Baba yangu. Lakini hiyo anga siku ya leo naipinga Baba yangu. Angalia, naamurisha upanga wa mbinguni Jehova, ipate ikate anga zote zile inaleta mateso. Hiyo ndo anga zote zile zinakuja inaleta vikwazo. Ondoa Baba yangu, ondoa Jehova, ondoa Baba wa mbinguni, ondoa visirani zote Baba yangu. Ondoa mitego za umaskini, ondoa mitego za magonjwa, ondoa mitego za kila aina, ondoa mbele zake Jehova. Ondoa Baba yangu, ondoa. Asante Rabi, asante, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Nitakuona leo, nitakuona Sunday, nitakuona Sunday 3 ya 4 unabarikiwa. Sababu nimejua. Na njia yako inaenda kufunguliwa njia kubwa, lakini chini ya madhabahu ya Eden Gospel Trumpet Ministry. Umenipata? Ya, Mungu akubariki. Kuanzia Jumapili ijayo tutaanzanga ibada mapema ya unenaji mpaka mjiandae mpaka saa 11. Nataka kuombea watu wa Mungu. Nataka kujitolea tu kwa maombi, kuombea watu wa Mungu. Asante Yesu. Dada, weka hapo dhabihu lako. Na wakati tulikuwa tunasema tuna pesa, mkasema zimeisha, na hizi natoka wapi? Weka hapo dhabihu lako. Weka tu hapo. Tena hakuna. Tena hakuna. Hiyo neema imeisha hivyo. Imagine hakuna. Dada, hebu kuja ulia pale nyuma katikati. Ngoja kuja. Kuja na kuja. Mungu akusaidie. Mungu akupe kibali na kuongoze kila wakati. Umenipata? Nataka neema za Yesu Kristo zikujalie. Njia zako zifunguliwe. Kuna mambo ambayo nahisi kusema, lakini nasikia Roho Mungu akisema nisikwambie. Nataka kuambia sababu yanahusu wewe na familia yenu, ambazo sitaki kusema mbele ya mtu. Nasikia hivyo. Nikisema itakuwa kidogo kuna pana. Nitakuongelesha dakika moja tu. Umenipata? Kanisa tusimame. Nina watu hapa, bado niko na ibada. Nina watu hapa wa kufanyia counseling. Niko hapa na watu ambao ni kama 6-7 waliotaka kusaidiwa, walichelewa asubuhi. Nataka kuwaongelesha. Wengine mtumishi wa Mungu yuko. Tunakuwa na mchango. Nimeita mara ngapi? Siku yote ulete, utapata karani. Ukiwa na swali, karani yako pale. Ukitaka appointment, karani yako pale. Ukitaka ombi la moto, ombi la kuvunja madhabahu, ukitaka divai, niliwaambia mapema mkasema hapana, mimi sipandishangi vitu 7,500. Na inaponya, inasaidia. Ukitaka ombi la moto, ombi la kutakasika 15,000, ombi la kuvunja madhabahu 25. Niulize kwa nini, nitakujibu. Kwa hivyo hakuna ajiulize mtu mnaombanga na pesa ngapi. Unaelewa chenye nakwambia? Appointment ni 2,000. Why? Mimi mwenyewe najua. Mwenye anataka kusimama nasi utasimama nasi. Kwa hivyo unaenda kwa karani, usiende kuuliza karani maswali. Mwambie nataka kutakasika, nataka kuombea ombi la moto, nataka divai. Simple. Karani si nabii na karani si pastor wa kuuliza maswali. Mimi ndio inafaa niulizwe. Karani hata ukimuuliza ninaumwa na mgongo hata kuuliza unaumwanga uchungu ama kidogo, utashangaa. Kwa hivyo karani kazi yake ni kupeana tu mwangaza. Unataka basha fungu la 10 ndio hili. Unataka kutoa nini? Kuandika. Maswali mengi kwa karani mnawatia kwa mashaka. Wacha kuuliza karani maswali mengi. Nataka kutakasika maana mimi mwenyewe naona hali yangu si nzuri. Nataka kuombea ombi la moto. Nataka kuombea ombi la utakaso. Nataka kuona nabii. Na karani atanieleza na mimi tutapanga, tutakupigia simu tukwambia tunapanga hivi. Wacha maswali mengi. Ya baba yangu, tumefika tamati ya ibada zetu ya siku ya leo. Roho Mtakatifu, tunasema asante sababu umeleta uponyaji, umeleta ushindi. Baba yangu, tumebarikiwa kupitia ibada ya siku ya leo. Baba wa mbinguni, endelea kukaa pamoja nasi. Watoto wako wanapoondoka Jehova kwenda kwa manyumbani kwao, Roho Mtakatifu utailinda kwa njia zao. Wafike nyumbani Jehova wakiwa salama, wapate chakula ya kila siku. Roho Mtakatifu na inena kwa anga zao baba yangu.
utatia nguvu kila wakati na utambariki Jehova. Wanapofika nyumbani wabarikiwe Jehova, na inena baraka ikae juu yao. Naomba ulinzi ikae juu yao, naomba amani ikae juu yao. Roho Mtakatifu tenda, sababu wewe ndio Mungu. Ukainena kwa maandiko Jehova, ukasema chochote kile tunahitaji Baba wa mbinguni, tunaponena kupitia maombi na tuamini utatenda. Angalia tumeamini Jehova, tunabarikiwa. Angalia tumeamini Baba wa mbinguni, tumepona. Angalia tumeamini Baba wa mbinguni, tutainuliwa. Angalia tumeamini Jehova, tutakuwa na amani. Roho Mtakatifu tenda sasa, sababu wewe ndio Mungu. Tenda Baba yangu, wewe ndio Baba yetu. Roho Mtakatifu asante, utatenda mema. Kinapofika siku ya kesho Baba yangu, naombea watoto hawa wanapoenda kazini, utailinda kwa njia zao. Utapatia promotion kwa kazi zao. Utapatia amani kwa kazi zao. Roho Mtakatifu tenda, wewe ndio Mungu. Asante Baba yangu, nimeomba nikiamini Jehova, utatutia nguvu kila wakati na utatupatia ushindi. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.